l'essence du souk avec DJ Cyril. J'anime jamais vous n'y représente avec Studio en face, Mr. France. J'anime danaï. Wowe waniremea baunu wade wanjia Shaeza nisikitisha na wowe wanirengea Kindu shichotonga lishiha Marengwe ni kweli eti mdu wa migomba na nae Unisisi wanzi eshe osha hangu Zavaho Wakati ujitolea Bahangu ujitayarisho Ya habie hima uko Demeriano hitani harivanu Zifu hale Boto hitili habasa Bosi zinwa oho Simbao zishi ya mpaka Banu nyinde mwariza ya Karija ziharaya Shaka mchaka hanyiche Kesise mnambobari na jodahoni Yeuchiheza usi uno ni mfarie Shaw you the man.